Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni furaha yangu mara tena kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye kipindi kimongozo kujifunza Biblia. Lesoni ya shule ya Sabato kinachopeperushwa kwenye Tewol Jesus TV siku baada ya siku. Somo la robo ya pili linazungumzia jinsi ya kujifunza na kuelewa unabii wa Biblia. Na somo la juma hii ni somo la 8, lakini leo tuzungumzie kwenye siku ya Alhamisi somo linalosema wafundishe wakosaji njia yako. Wafundishe wakosaji njia. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, baada ya Bwana kutokea Isaya katika tukio la chumba cha enzi katika Isaya sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 8, baada ya Isaya kuambiwa kwamba uovu wake umeondolewa na dhambi yake imefunikwa, ndipo Mungu alipomuita akajibu wito wa Mungu wa kusema mimi ni hapa, unitume mimi. Hapo ni kwenye Isaya 6:8. Yaani mara alipojua kwamba amepatana na Mungu, amesamehewa dhambi yake, amestahili mbele ya Mungu, na licha ya kujua makosa yake alikuwa tayari sasa kufanya kazi kwa ajili ya Bwana. Swali ni kwangu na kwako mpendwa, je, si sawa na kwetu sisi leo? Tunawezaje kutangaza wokovu kwa wengine ikiwa sisi wenyewe hatuna huu wokovu? Na tunawezaje kuwa nao kwa imani katika Yesu na kile alichotutendea? Nitakusihi tena tusome kwenye kitabu kia Zaburi sura ya 51 7 hadi 15. Daudi anaahidi kufanya nini baada ya kusamehewa na kutakaswa dhambi yake? Soma kwenye Zaburi 51 kuanzia mstari wa 7 hadi 15, na ukiwa umesoma rudi hapa tubarikiwe kwenye comments. Daudi alikuwa amefanya dhambi ya uzinifu pamoja na mke wa Uria huyo Bethsheba. Na baada ya hapo alijikuta bila mbali na Yesu Kristo. Lakini wakati nabii Nathan alipomuonyesha dhambi yake na akaungama akajitambua, na hiyo toba lake ni kwenye Isaya na ni kwenye Zaburi ya 51 mahali ulipo. Kwa hivi anaahidia nini baada ya kuomba msamaha? Baada ya kuhisi msamaha, tunaona Isaya pamoja na huyu Daudi wote wawili wakati wako katika dhambi hawajikuti tayari kutangaza injili. Lakini baada ya kuhisi ya kwamba wamesamehewa kabisa, ni hapo ndipo wanajikuta tayari kutangaza injili ya Yesu Kristo. Nataka nikukumbushe kwamba walipokuwa katika uwepo wa Mungu, katika uzoefu wao na Mungu, ndio wakawa tayari kuhubiri. Lakini kuna habari njema, uzoefu wetu unaweza kuwa sawa na ule wa manabii hao wawili ambao tumewataja hapo. Daudi pamoja na yule ambaye ni Isaya. Wote wawili walisamehewa dhambi zao. Isaya kwenye Isaya 6:7 na kwenye Zaburi 51:12 tunaona nani anakusamehewa Daudi. Na wote wawili wakaanza kutangaza ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu. Isaya anatangaza anaposema mimi ni hapa, mnitume mimi, kwenye Isaya 6:8. Na kwenye Zaburi 5:13 hapo kushuka, Daudi anaahidi kwamba atafunza hata watu wengine kutii sheria za Mungu. Yule ambaye alikuwa mvunjaji wa sheria ya Mungu, alizini akavunja sheria ya Mungu, baada ya kusamehewa akaahidi pia kuwafunza wengine. Kwa hiyo kati ya ujumbe mara 3 uliotangazwa kwa ulimwengu wa malaika watatu katika kizazi cha mwisho, 2 za mwisho ni wito wa kuacha dhambi kwenye Ufunuo 14:8-10. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kabla ya kuonyesha dhambi, suluhisho lake litangazwe kupitia ujumbe wa kwanza, injili ya milele. Mimi na wewe, ikiwa tumempokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yetu, tunayo kazi ya kufanya ya kuwatangazia watu wote injili ya milele. Ni baada ya wao kujua suluhisho, kwa sababu wokovu ndio inapatia heshima, ndio inapatia nguvu ujumbe tuliokuwa nao. Lazima tuwatangazie watu wokovu, jinsi gani Yesu amekuja na kufa kwa ajili yao. Je, ni kusudi lako kama nabii Daudi, mfalme Daudi pamoja na yule nabii Isaya, baada ya kusamehewa dhambi zao wakajikuta kwamba kazi yao ni lazima watangaze, wafunze wengine, watangaze injili? Na mimi na wewe tumesamehewa kabisa na Yesu ametusamehe. Kama uko hujahisi msamaha wake, na kusihi katika jina la Yesu Kristo uhisi na watangazie wengine. Mungu akubariki na kufanya hivyo. Asante Yesu kwa somo hili. Tufunze pamoja na mtazamaji na msikilizaji kuhisi msamaha. Damu yako ilimwagika kwa ajili yetu, itusafishe, na tuhisi ya kwamba tuna deni la kuwatangazia wengine injili ya milele kwa kila kabila, lugha na jamaa, tukiwaandaa kwa ujio wako mara ya pili kupitia tabia yetu, kupitia mahubiri, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nimefanya upande wangu, nimehubiri, ni kwako kusambaza pia kuhubiri katika jina la Yesu.